Hiyo lugha mbaya ya kumuita mtu. Hutupasi ukamuita mtu kitu ambacho yeye sicho. Kwa mwambia, mwone, nyau wewe. Kwani ule nyau? Au mwone, kiazi wewe. Hivi jamani, ukimuita ukiazi, kwani yeye kiazi kweli? Sio kiazi. Sio sahihi kumuita mtu jina ambalo sio lake. Kuna watu wana majina, maneno machafu. Wanaambia wenzao maneno machafu kabisa. Matusi, wengine hadi wanatukana. Sio tu utani, wengine hadi wanatukana. Matusi kabisa. Nini. Sio sahihi, matusi. Ukiona mtu anayetukana, ni mtovu wa nidhamu. Mtu anayetukana nani? Ni mtovu wa nidhamu. Yeye hana nidhamu, hana adabu. Yapaswa adabishwe. Upaswi kumtukana mwenzako. Sasa wewe unatukana. Unamuita mwenzako majina ya ajabu ajabu, kiazi, miguu kama chelewa, kichwa kama kontena. Si kweli. Mtu mmoja akamwona mwenzake, mmoja anamwambia mwenzake, "Muone kichwa kikubwa kusikitika uwezi." Hivi kweli unaambia mwenzako kichwa? Kaumbwa na Mungu huyo siku ya sita, kama wewe ulivyoumbwa siku ya sita. Yeye hajaumbwa siku ya tano kama njiwa. Kaumbwa siku ya sita na yeye kama wewe.